Aha. Ambao ni mwandishi wa habari? Mimi ni mwanachama. Ni mwanachama. Unaitwa nani? Ali Omari. Huyu Ali Omari ni mwanachama wa Chadema kutoka Kigamboni, na yeye ni miongoni mwa watu wamejeruhiwa, mnaona damu t-shirt yake. Hao wamepatikana sasa hivi Ununio. Maana katika wale watu wanne tulivyoanza press tukatafuta watu wanne. Ni Ununio ni Temeke? Umetupwa Temeke. Sehemu gani? Temeke hapa maeneo kabla hujafika Temeke Sudani. Ukitoka Wasibu unakuja mbele karibu na kufika hoteli ya nani Sudani hapa karibu na Sudani. Huyu anasema katika wale wa Ununio maana yake bado watatu vile vile. Huyu mmoja amepatikana katika wa Ununio, wanne waliopotea tumepata mmoja ambapo bado watatu. Lakini huyu naye kumbe alikamatwa, yeye akupelekwa Ununio. Ameteswa, amepigwa, lakini walimpeleka njia ya Temeke. Wameenda kumwacha kule maeneo ya bandari kule kama unaenda Sudani. Wakamtelekeza sehemu ambapo walina watu. Kajikongoja hapa, kapata usafiri wa pikipiki, karudi mpaka hapa kuja kutoa taarifa. Karibu sana na pole sana kamanda. Kwa hiyo tunaendelea kutafuta wenzetu. Ndio nimesema katika zile familia za watu 10 ambazo hawajulikani walipo. Maana yake na familia ya Ali Omari hapa nayo itakuwa ni miongoni ambao iliripoti kwamba mtu wao alitoka kwenda mahakamani lakini simu hazipokelewi, na hawa jamaa watu wote waliokamatwa simu zao zimeibiwa, na simu wamechukua. Na huyu naye simu anasema amechukuliwa. Cha kwanza wanakuibia simu, wanakusachi kama unaenda wanachukua, na kama viatu vyako na vitu vingine. Walikuwa wananiambia walikuwa wanatuambia kwamba wananiambia kwamba wataniua. Nyinyi ni vijana mmejifanya kielele ndani ya nchi hii. Sisi tutawaua na tutawakomesha na mtakoma. Kwa hiyo ndugu zangu, mateso niliyoyapata ni kupigwa na kuambiwa tutakuua. Kwa hiyo mateso ni makali sana ndugu zangu. Lakini kwa sababu sisi ni vijana, tumeamua kujitolea kwenye nchi yetu kupigania haki. Hatuwezi tukarudi nyuma kwa kupigania haki katika taifa letu. Hata kama watatuua, hawawezi wakaua. Wamemuua Soka, wamemuua Alikibao, wamemuua wetu wengi. Lakini sisi hatuwezi kurudi nyuma kwa kusema kwamba tuogopa kufa. Sisi tutakufa tu. Tutakufa tukiwa tunatembea, tutakufa tukiwa tunapambana, tutakufa tukiwa kwenye mapambano. Hatuwezi kuogopa kurudi nyuma. Tutakufa huku tunatembea, tutakufa tunapigania haki, tutakufa tunapigania maisha yetu, tutakufa tunapigania vizazi vyetu. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe hatuwezi kurudi nyuma. Tuendelee na mapambano mbele kwa mbele. Mwenyekiti wetu yuko ndani, tusirudi nyuma. Kufa sisi tutakufa ndugu zanguni. Peoples. Asante Ali Omari, pamoja na maumivu. Sasa unaweza ukaamini kuna watu wanaamini ukipiga watu katesa ndio unawarudisha nyuma. Huyu kapigwa risali moja iliyopita tu au dakika 40. Kapata mateso yote, katelekezwa, kaibiwa kila kitu. Lakini ana courage ya kutafuta chama chake kilipo ni wapi, makao makuu. Anakuja anatoa ripoti, na bado ndo kwanza wamemzadishia hasira ya kupambana dhidi ya udhalimu. Sasa la mwisho kabla sijahitimisha la kituko. Press ikiwa inaendelea hapa, jeshi la polisi wameenda Mwananyamala kwa majeruhi wetu. Eti wanawahoji kimewatokea nini? Ndio mjua nchi ina vituko. Otherwise serikali tuambie ndani ya jeshi la polisi kuna majeshi mawili. Lakini jeshi la polisi ambao limemkamata mtu Kisutu, limetumia defender ya polisi, watu wana uniform za polisi, umepeleka Ununio, umetesa watu, umetupa. Alafu watu wamejikongoja wamepatikana, wewe unaenda wodini ICU. Kuna watu wako ICU na kuna watu wako vyumba vya X-ray. Eti polisi wana makaratasi wanataka kuchukua maelezo, wawahoji wale kimewatokea nini na kwa nini wameumia ilikoje.